Mimi ni swali nitauliza. Hii maneno imetoka kwa county. Ofisi yetu haina barua. Nilipata hii message kwa simu. Lakini nikakuja. Na nikakuja na notebook ya kuandika. Nikifikiria nitapata governor wangu hapa. Sababu alisemea mambo kwa lori. Sasa nilikuwa nataka aongee hapa mashinani. Na sababu hayuko. Sasa kama hayuko na viongozi wale tumechagua amesema no. Na ni county. Na mimi ni konaso no. Nitaenda kwa nyumba ya watu kuambia venye wataka. Vile mmesema kama hamtaki, sisi na asono tumesema hatutaki. So, sisi ni breather wa Nairobi. We are in a metropolitan city. Kwa nini tuwe city in a city? Kwa nini tuwe city in a city? We are already a city ourselves. Because the government knows, national government knows, that Thika is within Nairobi. So we are not supposed to be a city. Hata hii kitu ikiletwa kwako, ikiletwa kwa meza yako, please, please, present, don't sign it. Haya, asante.